Naam, habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Star TV, na kualika katika kipindi hiki cha Gurudumu. Kama ambapo unavyofahamu, gurudumu wa kila siku linazunguka, na leo hii tupo katika halmashauri ya wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani. Nazungumza na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya hii ya Mkuranga. Huyu ni Ali Mohamed Dau. Yeye huyu ni diwani pia wa kata ya Kisiju hapa mkoani Pwani, wilaya hii ya Mkuranga, na hii ni wilaya maarufu sana hapa wilayani Mkuranga, pengine na Tanzania kwa jumla. Mimi naitwa Josephine Shemwaiswaga na kusii tuwe sote mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Karibu. Kama ambavyo nimekuambia, tuko na mwenyekiti wa halmashauri hii ya Mkuranga hapa mkoani Pwani, Bwana Ali Mohamed Dau. Tunazungumza naye mengi kuhusiana na maendeleo, mikakati na mambo kadha wa kadha kuhusiana na wilaya hii ya Mkuranga. Nitamkaribisha hapa ajitambulishe mwenyewe kwa ufasaha, pengine kuna maneno mengine nimeacha, pengine jina lake sijalitaja kwa ufasaha. Yeye sasa atakusabai, lakini pia atakwambia kwa vizuri yeye ni nani. Karibu sana mheshimiwa Wasabai. Asante. Naitwa Ali Mohamed Dau, mwenyekiti wa halmashauri ya Mkuranga, diwani wa kata ya Kisiju kwenye wilaya ya Mkuranga. Wilaya ya Mkuranga ina takriban kata 25, vijiji 125, vitongoji 417. Karibu sana. Kwa ujumla wake, pamoja na kata hii hapa ilivyo na vijiji vyote vitaja, imebeba nini sana hasa kama taswira unapozungumzia Mkuranga, basi unaijua kwa namna hii? Mkuranga imebeba vitu vingi sana. Mkuranga sasa ni sehemu ambayo nafikiria ni sehemu ya uwekezaji, sehemu kubwa sana ya uwekezaji kwenye mkoa wetu wa Pwani. Ina viwanda vingi sana. Wananchi wengi wamewekeza Tanzania na wageni kutoka nchi tofauti. Kuna viwanda vikubwa ambavyo ni viwanda vya Tanzania, vina ukubwa wa Tanzania na nchi ni vikubwa sana. Kwa sababu tukizungumzia vikubwa, nafikiri naweza kutafsiri namna ya ukubwa, kwa sababu Mkuranga ina viwanda takriban 200 kama na 20 viwanda vikubwa vya kati na chini. Kwa hiyo Mkuranga ina matamanio makubwa ya kumfanya Mtanzania yoyote na mgeni yoyote kutoka nchi yote kuja kuishi Mkuranga. Mkuranga sasa inapumuliwa na mkoa wa Dar es Salaam, tupo jirani. Kwa hiyo ni sehemu ambayo tuna mafanikio yaliyopo Dar es Salaam unayoyaona sasa yamehamia Mkuranga kwa kasi. Uwekezaji kama nilivyokuambia kubwa, na kijiografia Mkuranga tuna fuko ambayo ni takriban kama kilomita 40 za bahari. Kwa upande wa kusini kuna hii bandari ya Kisiju ambayo ni bandari ya kuendea Mafia. Kuna kisiwa cha Kwale, Koma, Skuti, Mapanya, kuna kisiwa cha Dendeni, kuna kisiwa cha Kuruti. Kina kivutio kubwa sana. Ukifika Mkuranga, basi ukipiga hodi, ukishakwambia karibu, ukisha kuingia kwa tunu ya Mkuranga, wewe unahamia tu. Unahamia na unakuja kuwekeza. Ni sehemu ambayo nzuri sana. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote na wawekezaji kutoka nje ya nchi waje kuwekeza Mkuranga. Mkuranga ni sehemu ambayo yenye amani. Mkuranga ambayo ni sehemu ambayo yenye vivutio kama nilivyosema, vivutio vingi tu. Na sehemu yote ambayo yenye amani, uwekezaji nafikiri ni wawekezaji wanavutiwa kwenda kufanya uwekezaji, kwa sababu Mkuranga ukiangalia tunu ya amani ambayo tuliokuwa nayo, yani tunu kubwa sana. Chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kuna wateuzi wa upande huo wamesimamia amani vizuri, wananchi wanaishi vizuri, wanafanya maisha mazuri. Kwa hiyo unakuta watu wanavutiwa. Kwa hiyo ni sehemu ambayo mzuri ya kufanya maisha. Okay, umezungumzia sana kuhusiana na vivutio ambavyo viko wilayani Mkuranga. Labda wewe ni mmoja wa viongozi ambao wamechaguliwa kwa ajili ya kuunda baraza la madiwani la halmashauri, lakini pia ni kiongozi ambaye umechaguliwa kuongoza halmashauri. Labda vipaumbele vyako nini hasa katika kuiendesha halmashauri hii baada ya kuchaguliwa? Tuna vipaumbele vingi sana, kwa sababu
kama unaofahamu ni halmashauri ambayo Watanzania wanavyoishi kuna mambo mengi, lakini kwa upande wa afya, elimu, namna ya kujenga mji, kupima mji ili waone mji wa kisasa ukiwemo na Mkuranga, hizo hatua mbalimbali tumeshafanya. Kwa mfano hivi karibuni tumeendelea kupima mji uwe wa kisasa. Taratibu zote za kibajeti tulishatenga takriban milioni 600 ili hatua mbalimbali za upimaji ziendelee na wataalamu waendelee majukumu hayo ambayo ili kung'arisha zaidi. Ukiacha hivi ulivyo, hivi unavyoona, yani tumetengeneza dira ya 2030 2050 ili ukija hapa 2030 kufika 2030 tu majibu ambayo Mkuranga kinaendelea nini utaona kwa picha. Ukianzia pakani wa Dar es Salaam na Mkuranga kuanzia Kongoe kuja huko, nafikiri utaona hali halisi inayoendelea. Kama ipi? Ukiangalia sasa hivi Mheshimiwa Rais ameweza kututanulia barabara ya Kongoe, Kongoe yani Mbagala Ntatu Kongoe takriban kama kilomita 3.5. Ujenzi unaendelea. Hapo Kongoe kuna interchange kubwa inajengwa ya kisasa. Ni sura ambayo inaonyesha Mkuranga na Dar es Salaam. Na ukiangalia Mheshimiwa Rais katika bajeti zinazokuja hizi amezidi kuizungumzia Mkuranga na kuitengea takriban barabara 8 zinazotoka hapo Mbagala Ntatu kwenda hadi Mkuranga na hatimaye Kimazichana. Barabara 8 kivipi? Kwamba huku barabara 4 barabara 4 au barabara 4 barabara 4 huku 4 ambazo zitapitwa na barabara za mwendo kasi. Kama mfano wa barabara unazoziona Kibao upande wa mkoa wa Pwani kule kwenda Morogoro Road. Mfano ule unaouona unakuja kuona Mkuranga. Taratibu za fidia serikali imeshamaliza chini ya waziri wa ujenzi mbunge wa Mkuranga Abdalla Hamisi Ulega ambaye naye ni kiunganishi mkubwa ndani ya wilaya Mkuranga. Kazi kubwa anayoifanya ile. Maana yake hata sisi tupo katika mpango wa nchi yetu unaoendelea. Kwa hiyo mambo yanaenda vizuri. Kwa maana hiyo kuna faida kwa mbunge wa Mkuranga kuwa waziri wa ujenzi kwa mafanikio yake tunayaona. Na yanaenda kutoa taswira gani sasa tunavyoona barabara 8 za Mkuranga na uwekezaji uliopo? Yes. Ukiona kwa kawaida ukiona kizuri chochote maana yake kinajiuza. Yaani kwa tunu ambayo Mheshimiwa Rais ametubarikia si Mkuranga kugewa nafasi ya waziri wa ujenzi ni jambo ambalo sisi tumefarajika nalo kwanza. Lakini vile vile tunapomuona mbunge wetu anafanya kazi kubwa katika nchi ya kuweza kumsaidia Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye upande wa barabara, na sisi kama wana Mkuranga maana yake tunaona huyu mtu anafaa tumtumie. Tumemtuma kazi yetu kama anayotuma na Rais, na sisi tunaendelea kuona matunda yake. Tunaona barabara zetu namna zinavyoingizwa katika mpango na tunaona mabadiliko makubwa kupitia barabara. Kwa hiyo tunategemea kuwa hadi 2030 2029 yani Mkuranga anaenda kuwa tofauti na ilivyokuwa. Kwa hiyo 2029 2030. Yes. Ambao kuna mpango wa barabara hiyo kujenga. 2028 mpango unaendelea kwa vizuri. Taratibu zinaendelea serikali. Nafikiri umeona kutoka Kongoe, kutoka la Ntatu kuja Kongoe. Ujenzi unaendelea, mkandarasi kwa site. Na barabara hii ya kutoka Kongoe pale kuja Mkuranga tayari taratibu zinaendelea. Muda wote kutoka sasa utaona mabadiliko yale unayoona ya Kongoe yale. Kabla kuingia kazini na kuona picha kamili sasa, kwa sababu maana yake imekuwa sisi watu wa Pwani na kaida ya kuona unahadisiwa. Sasa hivi nataka tukaone. Ndio kazi inayofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan upande wa Mkuranga. Na akishirikiana na mbunge wetu ambaye tuko naye anafanya kazi nzuri na matokeo tutayaona. Uwepo wa barabara hizo 8 ambazo zinakuja kujengwa, Watanzania wa Mkuranga wamejiandaaje kuzipokea, kutumia kama fursa katika kuwekeza, kufanya biashara, lakini pia mapato ya halmashauri katika kupokea kile ambacho kitapatikana kupitia uwekezaji wa biashara na namna nyingine ambazo zitafanywa na wale Watanzania watawekeza kupitia kando ya barabara hizo? Yes. Watanzania wa Mkuranga wanaendelea kunufaika vizuri na huu mpango. Kwa sababu ukumbuke Mkuranga
sisi kwanza tokea kiasili tulivyo na jiografia yetu ni wavuvi wa samaki kwenye bahari ya Hindi, wakulima wa zao la korosho na nazi, miogo. Kwa hiyo ndani ya mafanikio hayo unayoyaona yanakuja kublandi mazao yetu na shughuli zetu ndogo ndogo hadi zile za mantilie unazoziona zote zitakwenda kufanana na miji mingine ambayo unayoiona iliyokuwa ishaendelea ndani ya Tanzania. Kwa hiyo matarajio ni makubwa na tumejipanga, kwa sababu kwa wananchi wa kawaida tu wanaendelea kujenga nyumba nzuri, wanaongeza biashara zao vizuri. Ukiangalia kama fursa iliyokuwepo ya mikopo ya halmashauri ya 10%, wananchi wanachukua kuendelea kujizoesha zile shughuli zinaweza kufanya ili kwenda mafanikio hayo makubwa yanayokuja waweze kuyapokea. Na katika baraza lako la madiwani, mambo gani ya kimkakati mmeyaweka katika kipindi hiki cha bajeti ambacho mmekaa kama baraza la kutekeleza maendeleo mbalimbali ya maendeleo? Kuona ule mkakati wetu mkubwa tulioweka pale, waone wana Mkuranga na Watanzania nini Mkuranga tunapata na nini tunatumia katika jamii. Kwa hiyo tunajenga ghorofa pale, huo ni mradi mkakati. Tunajenga stendi, tutenga eneo la stendi maeneo ya Mwandege upande wa msitu, kuna ekari karibuni 100 pale. Kwa hiyo tunajenga soko la kisasa Kuranga mjini terminal nyuma hapo. Tunajenga ukumbi wa kisasa na ofisi za kisasa, jengo kubwa la halmashauri hapa mbele unapoona kwenye halmashauri yetu ya Mkuranga kufika, na upande wa nyuma upande wa kuendea kusini tunajenga ukumbi wa kisasa wa mkutano wa halmashauri ya Mkuranga. Hiyo miradi yetu. Ukiangalia tuna shule ya ufundi VETA kubwa ya kisasa ambayo tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipatia pesa, kazi inaendelea, kazi nzuri sana. Kwa tuna miradi ya mkakati ya kumfanya Tanzania mwana Mkuranga aione Mkuranga hii ambayo tunayoisema hapa inaenda kwenye sura gani. Ukiangalia upande wa Mkamba, Mheshimiwa Rais alitupa pesa takribani bilioni 5. Tumejenga shule ya wavulana kubwa ya kisasa nzuri ipo Mkamba. Kwa hiyo ni jambo ambalo sisi wana Mkuranga tunashukuru na tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuunga na kutushika mkono. Tunaona kabisa kazi nzuri anayofanya Mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunaona hali hiyo na vile vile tunamuombea kwa Mungu apate maisha marefu ili Mkuranga hii tukifika 2030, yani cha kumlipa ni yale ambayo alama zinazoonekana sasa hivi, kwa sababu sasa hivi mwananchi wa kawaida tu alivyo, ukimwambia haya tunayoongea hapa nataka aone. Ndivyo dunia imefikia huko. Lakini sisi viongozi tunajua nini tunafanya, na inshallah kwa uwezo wa Mungu tutaonesha kila tunachokifanya kwa alama. Na kupitia uwekezaji huo wa elimu, vipi wakazi wenyewe wa Mkuranga wanania na hari ya kwenda shule pamoja na uwekezaji mnaofanya, au mnafanya tu wanakuja kusoma wa nje ambao wanawazuka kama Dar es Salaam na maeneo mengine? Asante. Yaani kwa swala la uwekezaji wa elimu kwa kweli wana Mkuranga wanasoma sana. Lakini tunasikia wazaramu kidogo. Hapana. Yaani kwa ushahidi mimi kata yangu ya Kisiju ninayotokea mimi mwenyekiti wa halmashauri, ndani ya kwenye lenki ile ya kiwilaya ilikuwa ya mwisho. Shule ya kata kielimu ilikuwa ya mwisho. Kutoka 2022 ilikuwa ya pili, baada ya kata ya Dondo ambayo ni kata jirani ya Kwaumi ikawa ya pili kiwilaya. Baadaye tunazungumza 2025 ya kwanza baadaye kuingia madarakani. Yes. Ya kwanza. Okay. Na vijana wamepata pale unakuta ABC. Tena hiyo nakwambia kwa ushahidi, sababu ni diwani wa eneo hilo tu, ni tathmini ambayo takwimu inayokupa ndogo tu. Ya kwanza kiwilaya, kimkoa nafikiri kama ya 10. Mmefanya jitihada gani kutoka namba mwisho mpaka kuwa ya kwanza kimkoa? Tumetumia mbinu gani? Yes, mbinu ya kwanza kushirikiana na walimu katika jamii hiyo. Walimu kwenye hilo eneo kuwapa motisha, kukaa nao, kuzungumza nao pamoja na wazazi
na wale vijana wenyewe ambao ndio walengwa kwenye hiyo jamii. Tunaenda kama viongozi kushirikiana nao, tunazungumza kwa pamoja, tunahitaji nini, malengo ya serikali yakoje. Tunawaambia Mheshimiwa Rais ametoa fedha nyingi takribani za kujenga madarasa 132 ya sekondari. Hii Mheshimiwa Rais ametoa kwa moyo wake kuona wananchi wa kawaida waweze kupata elimu ambao ndio nyinyi. Kwa hiyo tukiwapa zile historia zinawafanya na wao waweze kujikomboa kwenye nia ile. Kwa tunakaa tunafanya vikao hivyo, tunawapa semina hivyo, majengo anayaona, hali ya ufundishaji wanaona. Hata si viongozi ndio mwingine nafika usiku na uko around ya shule unaongea na watoto wako wasome na nini na nini. Kwa hiyo hatimaye matokeo haya sio jambo la miujiza. Watoto wanahitaji kusimamiwa na wazazi, kusimamiwa na viongozi pamoja na walimu. Wale walimu wanapokuja sehemu kama hizo wanahitaji msaada mkubwa, umeona, wa kukaa nao, kuzungumza nao, kuwapa motisha, wazoe maisha yale ambayo ya maeneo hayo ili watoto wenu waweze kusoma. Umeona, matokeo ndio haya unayoyaona. Leo mimi mwenyekiti wa halmashauri, lakini nazungumza kwa alama ambazo kubwa nilizozifanya. Okay. Na katika mabadiliko ya elimu mmesema kwamba mlikuwa wa mwisho, na baada ya kuingia madarakani mkatengeneza mbinu zenu za kimkakati mpaka leo mmefanya vizuri. Labda kitu gani kwa kinachangia mwanzo watoto kufeli na kuifanya kata yako inachukua nafasi ya mwisho katika kuongoza kimasomo? Labda kile kama nilivyosema, siko mbali, kwa sababu unajua kila kiongozi anayeingia naye anakuwa na maono yake. Mila na desturi labda zilikuwa sijaathiri, pamoja na kwamba tukiachana mbali na viongozi, mila zipo. Mila zipo, lakini mila vile ni elimu. Kwa sababu mila ikiwa inamfanya mtoto awe mtulivu, ni sehemu ambayo sisi wa taifa hili walifanya majambo mpaka tupata taifa. Na sisi tutapita katika mila, tutaelezana katika miongozo ya serikali, na hatimaye zile motisha zetu kuchanganya na maono yetu, umeona unakuta matokeo tunayokuja kuyapata ndio haya. Okay, kwa maana hiyo sasa mwitikio sasa, mbali na Kisiju, maana wewe ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mkuranga, maeneo mengine mfuliko wa wanafunzi ukoje mashuleni baada ya kuwekeza kielimu? Wilaya ya Mkuranga sasa hivi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewekeza elimu, na sasa tumeipokea. Tunamsaidia yale majukumu ambayo kwa maono ya taifa hili. Sisi na mbunge wetu Mheshimiwa Urega, naibu waziri wa ujenzi, tunapokea yale maono ya Mheshimiwa Rais, na ndio maana unakuta nimezungumzia tu kama sehemu, lakini Mkuranga ukiipita yote imepamba kielimu. Ukiangalia miundombinu ya madarasa ipo vizuri, walimu wapo wazuri, viongozi wanasimamia elimu vizuri. Na sisi ndani ya halmashauri yetu tumesema elimu kwanza, na tuna slogan kabisa, mtoto wa Mkuranga elimu na usalama kwanza. Tukiingia kwenye site huko huwezi amini, kwa sababu mtoto ili aende katika elimu sio ategemee akili yake tu peke yake. Na wewe mzazi unaenda kujifanya mtoto, unafikiria muda ule, wakati mimi nikiwa mwanafunzi nimefanya nini, na sasa hivi mwanangu anahitaji kusoma nifanye nini? Nataka nikwambie kwa kipindi hiki cha kwangu mimi mwenyekiti wa halmashauri na baraza la madiwani, mabadiliko yatazidi zaidi ya unavyoona. Sasa tumejipanga kuongeza miundombinu, kukaa na walimu wetu, kutatua changamoto katika maeneo yetu, kuangalia usalama, kwa sababu tunaye kiongozi wa DC wetu yuko vizuri. Kwa tutashirikiana, mambo yanaenda vizuri kabisa. Na jamii yenyewe inashiriki vipi kuchangia jitihada za serikali, pengine kujenga maboma kwa ajili ya shule, pamoja na kwamba serikali imetoa pesa nyingi sana kwa ajili ya ujenzi? Kama jamii yenyewe inachangia vipi juhudi zao ili watu kusoma shule? Jamii ndio sisi. Sisi viongozi tunatoka katika jamii hizo. Kwa hiyo sehemu ya jamii ni sisi. Tunapoenda kuelimisha jamii katika maeneo yetu, na wananchi wanajitokeza kuanzisha huo mpango uliokuwepo katika eneo hilo, mpango wa elimu, uwe mpango wa zahanati, mpango wote lazima ushirikiane jamii. Na haya matokeo unayoona ndani ya Mkuranga maana yake ni jamii. Jamii kama inakuwa haina mchango wote, huwezi kwenda. Kwa maana mnapiga ngoma mbili, huyu anaongea huku, huyu anaimba kule, hamwezi kwenda. Lakini wimbo huu tunaimba
maana yake ni wimbo wa taifa. Mheshimiwa Rais anaongea hivi, kija mbunge wa jimbo anaongea hili, na nyinyi madiwani mnaongea hili, mwenyekiti wa halmashauri anaongea hili, wataalamu wanaongea hili. Ni lazima jamii inachangia sana. Wanashiriki kujenga, wanatoa nguvu zao za kijamii, kama tunapiga hatua sasa. Nini pengine tuki sasa yoyoma kuzungumzia sekta hii ya elimu, nataka uniambie pengine ni umbali gani ambao pengine Watanzania au wanafunzi wako wanatumia kwenda shule, sasa tunaona tena hakuna baada ya shule hizi kujengwa, na ulikuwa unaathiri nini sasa kwa watoto wa kike kutokana na umbali mrefu kwenda shule? Ni kweli tulikuwa tuna umbali, unakuta kijana anatembea umbali wa kilomita mpaka 10 kufuata elimu ya sekondari. Sasa hivi kwenye ule mpango tumeendelea kupunguza. Ndani ya kata moja unakuta tumejenga sekondari 2. Kata hiyo moja, na ni umbali ambao unaokuta tofauti ya ndani ya kata labda kilomita 15 au 20. Ukichukulia mzunguko wa kata ukijumlisha na tarafa, ndani ya tarafa unakuta kuna sekondari zaidi ya 6. Zipo karibu. Kwa hiyo ni sehemu ambayo tumefanikiwa sana kufanya hilo zoezi. Tumeanzisha kama vijiji na kama kata na vijiji, halmashauri ikaongezea pesa na serikali kuu ikaongezea pesa, hatimaye tumepunguza wimbi lile la utoro, vijana kutokwenda shule kwa umbali mrefu ule, kukata tamaa. Sasa vijana wanakwenda shule na matokeo tunayaona. Na watoto wa kike pengine walikuwa waathiriki kupata mimba pia kutoka, yaani tumepunguza sana kadhia hiyo. Vijana wake wanasoma vizuri, kuna mabweni wale ambao wanaotoka mbali na miji. Kisha kufika mtu anatoka Dar es Salaam akifika maeneo kama Nasibgani Secondary School, kuna mabweni hapo. Kuna high school hapo ambayo vijana wanatoka mbali wanakuja kusoma hapo. Yaani kwa kweli ni serikali inafanya kazi nzuri ya kumhudumikia Mtanzania wa hali ya chini. Mmewekeza kiasi gani katika sekta hii ya afya, pengine katika upatikanaji wa dawa, miundombinu ya kutosha, lakini na rasilimali watu? Katika afya ni sehemu ambayo sisi kila kijiji, mpango wa halmashauri yetu kupata zahanati. Kila kijiji, kati ya vijiji 125 tunavyozungumza hivi sasa, vyote vina zahanati. Ile huduma ya awali unapata zahanati ambazo nguvu ya wananchi wanapoanzisha, tunajazia na mfuko wa jimbo, tunakuja katika bajeti zetu za halmashauri tunatengea pesa kumaliza hadi kuhudumikia wananchi. Kwa hiyo ni hali ambayo tumeipunguza kwa asilimia nyingi sana. Leo kama nilivyokuambia awali, Mkuranga ina visiwa. Watu wa visiwani walikuwa wanasafiri umbali wa bahari takriban kilomita 40 kuja kufuata huduma za afya. Ukenda kisiwa cha Koma Siwani, wilaya ya Mkuranga, unapata huduma hapo ya afya. Kwale hivyo ulikuwa kuna umbali kama kilomita 8 kutoka bara kuja kisiwani. Huduma ya afya unaipata hapo kisiwani pale. Kisiwani hapo. Kwa hawavuki tena bahari. Yaani hawavuki tena bahari. Wakivuka ni majambo labda emergency. Bado kupata huduma nyingine. Yes. Na ndani ya emergency tulivyojipanga kwenye hospitali zile za tarafa, tuna hospitali za kitarafa kabla za kiwilaya. Tumeweka hospitali ambazo nzuri, zina huduma mzuri kabisa. Mzuri. Ukifika hospitali utaona dental clinic nzuri. Zarura za sehemu za kujifungua kina mama ni mzuri. Odi mzuri. Yote hayo ni matunda ya Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye dira yake na maono aliona Tanzania iwe hivyo. Na sisi kama wasaidizi wake tunafuatisha hivyo kwenye bajeti zetu. Tunajitahidi kumkomboa Mtanzania huyo wa Mkuranga kwenye maeneo yake kupata afya iliyo mzuri. Nitojia Nyamato unajua, na Sibugani unajua, mote huko kuna zahanati. Na ukenda ukiangalia unaona kituo cha afya hii zahanati, ambulance. Sasa si jambo ambalo hili nalokuambia labda nazungumza tu kama mwenyekiti, hapana. Nazungumza kama mwenyekiti, lakini na tuliyofanya fanya vitu vizuri. Yaani utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ufanyika Mkuranga. Na pengine hizo hospitali zimejengwa pia wodi za wazazi
Maana pia nakumbuka kipindi fulani nishawahi kufika Kwara huko karibu na nadhani Kwale na maeneo ya kata yako, kwamba kuna kina mama walikuwa wanalalamika kwamba wanazalia njiani wakiwa kwenye mitumbwi kuelekea au kwenye boti kuelekea kuvuka ng'ambo kufuata huduma ya afya. Labda hili mmelishughulikia kwa kiasi gani? Hayo majambo sasa hivi ni ya kihistoria. Hakuna tena. Hakuna. Nafikiria ulikuja 2015. Yes. Ni shughuli zako hizi za habari. Lakini sasa hivi ukienda Kwale huwezi kutamani haya ambayo tunayosema hapa ya historia hizo. Na alikuwa anakuumizaje yale kabla ya hospitali? Katika kitu ambacho kunaniumiza kikiwemo hizi. Kwa kweli si jambo jema sana kuona wananchi wako wanapata huduma ya afya mbali, sio tija. Lakini sasa hivi tunashukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Nashukuru mbunge wetu Mheshimiwa Abdalla Hamisi Ulega. Nashukuru wataalamu wetu wilaya Mkuranga ikiwa na mkurugenzi wetu Comrade Kombo, Waziri Kombo, DC wetu, kwa sababu kuna muda si atupo au muda tukiwepo na serikali na muunganiko wa vipande kuangalia usalama wa ujenzi na nini. Kwa tunashirikiana kuondoa kazi ya sasa hivi ni historia. Kufika Kwale huwezi amini kama uko Kwale. Okay. Kufika Koma huwezi amini kama uko Koma. Na kama unaofahamu Kwale ni mji wa historia. Yes. Lakini kumeendelea kuwa na historia zaidi na zaidi na zaidi. Na historia gani kwa pale? Pale Kwale kulikuwa kuna historia ambayo ni bandari ambayo upande wa kusini mwa Afrika zile sacrifice zote zinazokwenda Ulaya zinapitia Kwale. Mtanzania aliyekuwa pale alikuwa Shaban Robert. Ndio alikuwa afisa wa bandari wa hapo. Yeye anathibitisha mazao au mapato yote yanayokwenda Ulaya na sisi tuweze kupata ushuru wetu ule wa nchi. Yeye ndio alikuwepo hapo. Historia kubwa. Okay. Shaban Robert ni mtu mkubwa sana. Nyinyi kama halmashauri na mwenyekiti wa halmashauri mnatumiaje sasa kama sehemu ya kivutio na hasa kuunga mkono jitihada za Mama Samia Suluhu Hassan katika kukuza utalii hapa nchini? Ni kweli tunamtangaza au tunaitangaza Kwale kupitia kitengo chetu cha utalii kile cha halmashauri ya Mkuranga, kwa wataalamu wetu wa utalii na wananchi wa kawaida na Mkuranga ambao wao nao wapo na taaluma za kiutalii, wanaendelea kufanya majambo ya kiutalii. Nafikiri unaona hata katika Tanzania Safari unaona jinsi na wanavyotoa, lakini bado vile vile unajua haya majambo sasa hivi yameendelea na kuendelea. Leo umekuja umenioji mimi, lakini hata wewe karibu Kwale uje kuitangaza Kwale, kwa sababu kama unafahamu wewe ni mwenyekiti wa halmashauri, ndio tunasubiri mwaliko. Karibu, mimi nitakualika kiasi kwamba mtaalamu utaandaa utaratibu ambao unaona unaofaa, basi lakini tutafika kwa jinsi ambavyo unajua tutafika tu huko bila hata mwaliko tutafika. Asante sana. Na mengi umeyazungumzia kuhusiana na utalii, tumepitia sehemu nyingi sana hapo kutokana na miradi ambayo mnaifanya. Sitaka nifahamu, tunapozungumzia sekta ya kilimo, halmashauri ya Mkuranga imekaaje katika uzalishaji wa mazao mbalimbali? Na ni mazao yapi ya kimkakati? Kwanza sisi Mkuranga tuna mazao ya mkakati kama matatu au manne. Tuna zao la korosho. Hilo ndio zao letu kubwa sana. Tuna zao la ufuta. Tuna zao la mpunga. Tuna zao la mwani. Mwani sisi tunalima baharini, Kwale, Koma, Kuruti. Tuna uzalishaji wa mwani, nafikiri unafahamu mwani. Au siku ukifika Kwale utaona mwani. Kuna mwani mwembamba na kuna mwani mnene waita cotton. Na kuna mwani mweupe na mwani mwekundu na ujua. Kwa hiyo tuna vitu kama hivyo, na ni vitu vya mkakati kwetu. Wananchi wanapata mikopo ya kawaida ile halmashauri kuweza kuwasaidia muone hatimaye kufanikisha zile biashara zao. Upande wa wizara nayo vile vile kutoka serikali kuu, wizara ya uvuvi na inasaidia sana majambo yale kule na mashirika mbalimbali ya assistance hayo. Kwa hiyo haya tunamshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jitihada ambazo anazifanya, kwa sababu ikiwa kama mtu ambaye anazalisha mwani yuko kule na kumbuko kuja na watu wa wizara umeona kupitia halmashauri yetu hii, basi mambo yanakwenda. Okay. Tuna zao la korosho. Sisi Mkuranga tuna korosho mzuri sana. Korosho ambayo ya Mkuranga Kisiju
eneo ya Kisiju, tarafa hii ya Kisiju ambayo yenye kata 7. Yaani ukizungumza korosho ndio almasi hii ya Mkuranga, na unazungumzia maeneo ya Kisiju kwenda hivi na Mkamba. Ni zao ambalo sisi tuna mkakati nalo kabisa, ni zao ambalo linatupatia pato kubwa la halmashauri. Kwa hiyo tuna wataalamu wanahamasisha kilimo kwenye maeneo ya kata, tuna magodown kule, tuna wataalamu afisa ushirika wanasimamia kati zote, vipimo, maafisa organic katika upande wa pembejeo zetu hizo. Unaona kipindi hicho hapo site wanatoa mifano hii na hili ili kumfanya mkulima yule wa Mkuranga kwenye zao la korosho awe na tija, na serikali nayo ipate kodi zake, hatimaye maisha yaendelee. Okay. Umesema kwamba Kisiju ni moja ya eneo linalolima sana korosho, na umesema korosho ni zao ambalo linaingiza mapato makubwa sana ya halmashauri. Lakini sasa tukiangalia tunaona bado barabara kule si nzuri sana. Mwenyekiti, kwa nini mnawaacha hawa ambao wanawaingizia mapato makubwa hapa serikalini au katika halmashauri yenu? Mkakati wa kutengeneza barabara kama tunavyoona zingine ukoje katika wanaoelekea maeneo ya visiwani? Asante. Sasa mimi nikushukuru mtangazaji kwa maswali mazuri, kwa sababu inaonyesha ni mtangazaji ambaye unaijua Mkuranga vizuri. Asante. Mkuranga kwenye jiografia yetu sisi barabara inaendelea, mipango ya serikali ipo mkubwa sana. Bajeti ya 26-27 serikali imetenga kilomita 27 za lami. Bajeti hii unayoiona hii inayokuja kutumika kilomita 27 ambayo ni Mkuranga Kisiju, hiyo ni za lami. Ukumbuke barabara imeanza hapa Mkuranga njia panda ambayo ni kilomita 47 kutoka Mkuranga kwenda Kisiju Pwani pale bandari, kilomita 47. Takriban kama kilomita 10 za lami tayari zimefika hadi Mbezi. Bado takriban kilomita 30 kama na 6 na 7 hivi. Serikali imetenga kilomita 27. Kilomita 27. Mbali na hayo, serikali imeleta pesa barabara inayotoka pale kijiji cha Mavunja kwenda Nasibugani kwenda Magawa, Nyamaronda kuja bara Kilwa Road, takriban bilioni 1.5. Barabara hiyo ambayo makandarasi wapo site kutengeneza madaraja, kuunganisha, maana kuna sehemu za madaraja, kuunganisha watu wa barabara kutoka bara Nyamaronda kwa upande wa kusini. Hiyo barabara inahudumikiwa na TARURA. Barabara ya Kimanze Chana kwenda Mkamba hadi kutokea Kisarawe nayo iko ndani ya mpango wa bajeti wa serikali 2027. Na mbali na hivyo, ukumbuke kama ni historia ya barabara ya Mkuranga, wewe ndugu mtangazaji una uzoefu na Mkuranga. Ilikuwa unganiki baina ya kata na kata. Yes. Sasa hivi kata zetu zinaunganika. Yaani kwa namna Daktari Samia Suluhu Hassan alivyotuletea pesa za kuunganisha hii wilaya kwenye maeneo ya vivuko. Pesa nyingi sana tumeletewa. Na mimi ni mshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu aliona kabisa wana Mkuranga wapoje, wana jiografia gani. Nafikiri aliona hicho kitu, akatuletea pesa. Na mbunge wetu ni mtu ambaye msimamizi mzuri, tumeshirikiana naye sisi kama diwani wa maeneo hayo, tumeangalia changamoto za barabara zetu, wapi na nini tufanye. Kwa hiyo hali ya barabara sasa hivi zinakwenda kubadilika baada ya hii mvua unavyoona. Sasa hivi tunao wakandarasi wa kutuegeshea barabara zetu hizi kwa upande wa TARURA. Lakini kulingana na hali ya hewa kidogo haijakaa vizuri, nasubiri jua litoke, likisha kutoka ili wakandarasi waendelee kutuwekea zile barabara za udongo ili wananchi waende kwa haraka. Lakini mpango mkubwa wa serikali unakuja kwa kiwango cha lami. Barabara Kisiju Mkuranga kilomita 27, taratibu zinaendelea. Bajeti. Barabara ya Kimanze Chana Mkamba nayo iko ndani ya mpango wa bajeti. Barabara ya Vikindu kwenda Vianzi, Magodani, Sangatini nayo ina mpango 2027 kwenye bajeti imewekewa. Barabara ya Mwanambaya, Mipeko, Mwanadilatu nayo iko ndani ya mpango. Nafikiri ukienda unaona walisia.
Kizunguka ninachokizungumza hapo unaenda ukiona kule. Kweli utaangalia tofauti iliyokuwepo kati ya 2015 hadi 2020 na hii hapa na 26. Tunaangalia tofauti ni kubwa sana. Juu ya mvua zilizonyesha. Lakini mtu wa Mkamba anatoka Mkamba anakuja Kuranga. Gari zinakwenda na kurudi. Maana yake ni nini? Hayo ndio maono ya Daktari Samia Suluhu Hassan kuhusiana na miundombinu ya Mkuranga. Kazi imefanyika na inaendelea kufanyika. Okay. Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, bado tuko na mwenyekiti wa halmashauri ya Mkuranga Bwana Ali Mohamed Dau. Tunazungumza mambo mengi kuhusiana na halmashauri ya mkakati, lakini yeye kama mwenyekiti wa halmashauri ndo amebeba halmashauri hii. Mengi tutayapata kwake, nini mikakati, lakini aueni gani imewekwa na serikali katika kuhakikisha kwamba Watanzania wa Mkuranga wanakuwa wako makini. Na sasa labda nataka tu nifahamu, mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, umekuwa ukisimamia halmashauri yako hii. Nataka nifahamu connection ikoje kati ya wewe na watendaji wako, lakini unatamani kuona watendaji wa namna gani ambao watafanikisha maono yako katika kuibadilisha hii halmashauri ya Mkuranga? Bila wao wenyewe wanakupa ushirikiano mwingine? Kabisa. Labda sera yako ni nini, tukianzia hapo ulivyoomba kuwa mwenyekiti wa halmashauri, ulikuja na mkakati gani kama vipaumbele muhimu? Pamoja kwamba kule mwanzo ulivisema, akenda kanifahamu, sasa sera yako ni nini? Yaani kichwani mwangu kabisa nione Mkuranga ambayo hii tulio nayo inamuonesha kijana wa Mkuranga ana mafanikio. Yeye kweli inamuonesha mimi ni kijana wa Mkuranga mafanikio aliyokuwa nayo. Ukiangalia sisi halmashauri tunatenga pesa kwa ajili ya vijana, kina mama na watu wenye ulemavu. Na tunatoa kabisa. Muona kijana wa Mkuranga alipokuwepo mwanzo, alipo sasa na atakapokuwepo. Ushahidi upo. Pesa nyingi tumetenga na vijana wanachukua. Ukienda terminal, tunayo terminal yetu pale stendi ya basi Mkuranga. Ukienda pale unaona vijana namna gani wanavyokopa na kurejesha hizi pesa za halmashauri. Sisi kwetu tunakopesha pesa za kununua madaradara, boti za uvuvi mzuri za kisasa. Tumetoka kule, yani kusema labda kijana angalie na bodaboda tu, hatufikirii huko tena. Leo kufika bandari ya Kisiju pale kuna ushirika umekopeshwa takriban milioni 220. Ukenda kuna vijana wale ambao wavuvi wadogo wadogo takriban milioni 300. Tunasemea karibu milioni 600 imekopeshwa kwa ajili ya wavuvi. Wapo kina mama. Kwa hiyo unakuta ni mfumo ambao mimi napenda sana kuona Mtanzania wa chini ambaye ni mwenye Mkuranga yake, yani yale anayasema na ni kweli. Ukienda kwa ushahidi wanakuambia. Okay. Nia yako kubwa ni kuona kwamba Watanzania wa Mkuranga wanabadilika, wanapata pesa za mikopo. Vipi urejeshwaji hasa kwenye kundi la vijana? Urejeshaji mzuri. Urejeshaji mzuri kwa sababu unapomkopesha mtu, utaratibu wa kumfuatilia marejesho ni jambo la kawaida tu, na ni mahusiano ambayo ya kisheria. Na kwangu Mkuranga marejesho yanarudi vizuri. Hujapata tatizo kama tunavyoona sehemu nyingine kwa? Matatizo yapo, changamoto za kawaida. Unafikiri mambo ya fedha unayajua, na au kumbuki hawa ni vijana. Kijana kuweza kufikiria pesa, yani lazima uwe unamsaidia hivi. Kwa sababu ushamuita kijana, lazima umsaidie wewe kama kiongozi. Hii zamana uliokuwa nayo, yani wewe kumsimamia mwenzako, unampa mawazo yako angalau kwa uchache, bwana hapa jitahidini mrejeshe na wale wapate na nini. Ni hivyo, kwa changamoto zipo. Siwezi kusema hakuna, changamoto zipo, lakini sio kwa sana. Sababu ikiwa tunakopesha, maana yake ni nini? Pesa zinarudi kwa wakati na kuendelea kukopesha. Okay. Na umezungumza mambo mengi sana kuhusiana na pesa zinazotolewa na serikali, hasa kuvifikia vijiji hivi 125 ambavyo umevisema katika halmashauri yako. Nataka nifahamu, nyinyi kama halmashauri mmepanga kukusanya kiasi gani
na zimeelekeza kufanya nini? Maana umezungumzia sana pesa za serikali za Mama Samia, serikali kuu. Tunataka kufahamu nyinyi kama nyinyi mmekusanya shilingi. Mwaka wa fedha huu unaokuja tuliomaliza tulipanga kukusanya bilioni 17.1. Tumekusanya kwa 101%, asilimia 101. Mwaka wa fedha unaokuja tumepanga kukusanya bilioni 21. Bilioni 21. Na zote hizi tumepanga kuzitumia kwenye miradi ya maendeleo. Vipaumbele: elimu, afya, barabara na masoko. 25 kuja hapa leo tuko na kusanya bilioni 17.1. Makadirio haya tumekadiria bilioni 21 ambayo inawezekana kwa namna Mkuranga, na kwa sababu Mkuranga, nikwambia Mkuranga usione hapo na hesabu mwenyekiti wa halmashauri kama nilivyo tu. Mkuranga ni kubwa sana na ina vyanzo vya kuongezeka. Nimekwambia tuna viwanda takriban 200 na sasa hii historia ninayokuambia hapa, baada ya wiki hesabu sio hiyo, inakwenda nyingine. Umeona? Na ukumbuke sisi Mkuranga hiyo tuna vyanzo vya kama madini ya mchanga, madini ya kokoto hayo, umeona? Kwa tuna vyanzo ambavyo vinatufanya tufikie malengo hayo. Na tunafikia kabisa. Kabisa tunafikia kwa sababu tumeunganika sisi Mkuranga. Ukiangalia sisi viongozi wa kisiasa kutokana na sera hizi, ukichanganya na wataalamu wetu, ukiangalia na labda DC wetu vile, umeona? Tunatekeleza sera mzuri ya Mkuranga. Tunafikia malengo. Okay. Mambo mengi tunayo ya kuzungumza Mheshimiwa Mwenyekiti, na kutokana na haya tunazungumza kuhusiana na mapato na matumizi ya halmashauri. Nimesema bilioni 21 makadirio ya bajeti inayokuja, lakini nikiangalia halmashauri ina viwanda vingi. Mbona naona hii haifanani na mapato mnayokusanya na viwanda vilipo? Au pesa nyingi zinaelekea wapi hapa? Unajua, kwa namna ya sera yetu ya serikali kidogo ilikuwa kwenye halmashauri zetu kuna service level tunazopata kwa zile sheria ambazo zilizopita bado kiasi kidogo, na tunakubaliana na hilo tunasema. Lakini sasa tunakwenda kidogo kidogo, sababu taratibu za kiserikali nafikiri unafahamu za sheria hizi, namna ya kuziendea. Huwezi ukaziendea uniform tu kufikia malengo ambayo unasema yako juu. Hata wawekezaji watakukimbia. Kumbuka uliwashawishi vipi ili kuweza kufika upate uwekezaji serikali. Ulitumia design ambayo unakuta labda una sheria fulani, mtu akaafi kupata viwanda vingi. Sasa hivi haya makadirio unayoyaona, sawa, tunazidi tuna mpango ambao wa kuhusiana na issue ya uwekezaji kupitia serikali kuu. Tuone sasa sisi tunaongeza kwa namna gani. Tumeamua kujenga mall shop kubwa la kisasa. Yale mazao unayoyaona yanayozaliwa katika viwanda tuyauze sehemu ya Mkuranga, yasende nje. Na maana ndio wanapoteza mapato. Yes, haya yanapoteza mapato kwa sababu biashara inatengenezwa hapa inaenda kuuzwa labda Kariakoo na kwingineko. Sasa sisi tunataka mall shop kubwa. Tuna mpango huo mkubwa, na ndio mpango mkakati mwingine tumejiandaa ili kuweza kutengeneza hiyo kitu, itatuingizia mapato mengi sana ndani Mkuranga. Tazidi zaidi hapo tunafikiria. Kwa hiyo baada ya hapo mambo yatakuwa mazuri sana. Na pia tumeona kila uchwao viwanda vinazidi kuongezeka, na ardhi ni hiyo hiyo ambayo tunaona wanakaa wananchi. Lakini leo hii viwanda vinavyokuja kujengwa, wananchi wanauza ile maneno, wanahamishwa. Muone siku mtakuja kuongoza viwanda na wananchi wote wakaondoka. Labda mkakati ni vipi kutenga maeneo ya viwanda na haya ya wananchi. Hii sije siku ikaja sasa mkaja kuongoza viwanda baada ya kuongoza wananchi, kwa sababu wote wataondoka. Asante. Kama nilivyosema, ndugu mtangazaji, Mkuranga ni kubwa. Ukizunguka Mkuranga tumetenga maeneo, kiacha viwanda hivyo, tumetenga maeneo ya viwanda. Ukienda Vikindu, kiingia Vikindu kwenda ndani kuna kama kilomita 15 kwenda ndani kuna Kazole Industry ipo. Ukienda Nyamatu, kata Nyamatu, Mkuranga hii wanaita, tunayo pale
Nyamato tipo tumetenga eneo la viwanda kubwa. Ukienda Mbezi Msufini, barabara inayokwenda bandari ya Kisiju, tumetenga eneo kubwa la viwanda, limepita hivyo mpaka Kipalang'anda. Ni eneo ambalo la kimkakati wa viwanda rasmi. Kwa hiyo kama uliona viwanda vya awali vimejengwa hivyo vilivyojengwa, vilijengwa kwa wakati uliopita. Sasa hivi mpango mkakati unaouona hau hivyo ulivyo. Yapo maeneo ya makazi ya watu tumetenga, kwa maeneo kama halmashauri tumeyatenga makazi ya watu, wananunua maeneo ya kujenga, tumepima kabisa yapo, lakini na maeneo ya viwanda vile yapo. Okay. Mengi tumezungumza, nadhani pia tutatafuta muda mwingine tuzungumze. Naona una mikakati ya kutosha na una nia ya dhati katika kuwasaidia wana Mkuranga. Pengine neno gani ambalo la kumalizia ungewaambia kama ushauri kwao wana Mkuranga, lakini fursa ambazo unaziona pengine bado hawajazichangamkia, na maneno mengine mengi ambayo ungetamani kuambia? Sasa nina muda mfupi sana. Asante. Mimi ushauri wangu kwa wananchi wa Mkuranga, kwa sababu Mkuranga imekuwa sana kiviwanda, vijana, wazazi wasimamie sana watoto wapate elimu. Wapate elimu ya kutosha. Unajua namna ya sera hii ya viwanda inahitaji elimu zaidi kwa sababu kuna ujuzi mwingi sana. Kiangalia humo kuna wahasibu, kuna maopareta, kuna kazi nyingi. Kwa hiyo wana Mkuranga yani watolee macho sana elimu. Unaposoma kwa jiografia, Mkuranga inaenda kubeba moja kwa moja. Unasomea nini? Kipo Mkuranga. Kusomea forklift, kusomea kutengeneza vioo ipo. Uwe mkalimani wa lugha vile vile. Mkuranga una fursa kwa sababu kuna lugha ziko tofauti. Kuna Kichina, kuna Kiarabu, kuna vitu vingi. Kwa hiyo vijana wasome ili waweze kupata hizo fursa. Na upande wa wazazi wawatengenezee malengo ya elimu watoto zao ili waifaidi keki ya Mkuranga. Pasina elimu hivi vyote ni kazi bure. Mpenzi mtazamaji wa Star TV, hadi hapo hatuna la ziada kwa leo, na nikukumbushe tu tulikuwa naye, huyu ni mwenyekiti wa halmashauri ya Mkuranga, Bwana Ali Mohamed Dau. Ni mheshimiwa makini sana huyu, na ana mikakati mingi katika kuhakikisha kwamba wananchi wake wa Mkuranga wanabadilika. Basi yeye anapokula vizuri, akivaa suti, basi wale nao wanavaa suti. Yeye akiwa katika gari lenye kiyoyozi, basi nao wanakuwa kwenye gari la kiyoyozi. Na aitwa Josephine Shemweswaga. Kwa heri, tukutane kesho.